huu katika uwezo wako. Wala kuna weza ye kuku. Wala kuna weza ye kuku pinga ukipe. Wapendwa taifa la Mungu, leo ni Dominika ya 27 ya mwaka B wa kanisa. Ni wakaribishe tusikilize tafakari ya neno la Mungu. Ila kwanza tusikilize masomo ya leo. Somo la kwanza. Somo la kitabu cha Mwanzo sura ya pili aya ya 18 hadi ya 24. Bwana Mungu alisema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina lilokita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana. Bwana atubariki. Somo la pili. Somo la waraka kwa Waebrania sura ya pili aya ya 9 hadi ya 11. Ndugu, tumuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waupigilie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote, pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Neno la Bwana. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Sura ya 10 aya ya 2 hadi ya 16. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao.
Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Neno la Bwana. Pendwa katika Kristo, katika masomo ambayo tumeyasikia siku ya leo, tutasikia ni mpango wa Mungu tangia awali kwamba kupitia maisha ya ndoa mwanamume na mwanamke kuishi pamoja. Hivyo basi mwanadamu hakuumbwa ili akae mpweke. Ndio maana tumesikia Mungu anamuumba Eva ili waishi maisha ya pamoja na Adamu. Na katika maandiko matakatifu ambayo tumeyasikia, tunasikia anasema si vema mtu huyu kuwa peke yake, anamfanyia msaidizi. Kwa maagano ya sakramenti ya ndoa, wanandoa yaani mwanamke na mwanamume huanzisha umoja wa kipekee usiovunjika ambao ndio mpango wa Mungu. Hivyo basi tendo na mapendo ya ndoa hayakuwekwa na Mungu kwa anasa, bali kwa fariji wanandoa katika agano lao. Simulizi tulilolisikia litukumbushe pia kuwa mume na mke ni sawa. Utu wa kila mwanandoa ni hali ya juu kuliko chochote walicho nacho, hata watoto wao. Adamu aliumbwa kwanza, hakuwa na raha kwa kukaa peke yake, wala hakupata mwenza katika viumbe vilivyokuwa vimeumbwa kwa wingi. Mawasiliano yameanza baada ya kumpata mwenzake, na ndivyo maana amesema, huyu ni mfupa wa mfupa wangu na nyama ya nyama yangu. Ni kama vile kusema huyu ni mimi, si mtumwa wangu, wala si chombo cha anasa, bali mtu anayestahili heshima kama yangu. Katika somo la injili wapendwa, injili ya leo, mwinjili Marko anatuletea picha halisi ya Yesu, tumfahamu alivyo na kuamua kuambatana naye baada ya kumjua vizuri alivyo. Ni masiha ambaye ni mtumishi, si jambo la kawaida. Kumkubali huyu mtu anatarajiwa kubadili fikra za kimaisha na tamaa ya ukubwa. Masimulizi ya leo yanataja matatizo ya kawaida kabisa katika mazingira yetu, mahusiano na wenzetu katika makazi au maeneo ya kazi, au wale wenye imani tofauti tulizo nazo, pia maagano tulio nayo kwa Mungu. Kwa namna ya pekee leo ndoa takatifu. Akijua ni wapi watu walipokosea, Yesu anafafanua kwanza agizo la Musa kuhusu ruhusa ya talaka. Tukirejea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 24 aya ya kwanza, tunaambiwa uamuzi huu wa Musa ulikuwa kulinda haki za wanawake ambao waume zao waliwaacha na kwenda kwa wanawake wengine. Ila walipowakuta wake zao wa kwanza wakiwa na wanaume wengine, walidai kuwafumania katika uzinzi na waliwaua kwa kuwapiga mawe. Ugumu huo wa moyo ulihitaji mwongozo wa kuishi na kulinda uhai wa wanyonge, kuwa ukimwacha usimtuhumu kwa lolote. Baada ya kuonyesha alichofanya Musa, Yesu anaendelea mbele kusema haukuwa uamuzi bora zaidi. Na ndivyo maana leo anatuambia hebu turejee mpango wa Mungu tangu mwanzo, kama ilivyoelezwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 24. Kama tulivyoona hapo juu wapendwa, agano la ndoa haliachi nafasi kati ya wanandoa. Wanaungana kuwa kitu kimoja, na muungano huo hauwezi kuvunjika tena. Kwa hiyo talaka au maisha yasiyo na agano kwa mfano wake wengi, si mpango wa Mungu. Unaweza mpango huo ukawa wa Musa, wa mila na desturi za kabila langu na lako, au za jamii fulani, ila jua fika si mpango wa Mungu. Kumbe leo wapendwa, Yesu anatuambia ni wakati wa kurudi katika mpango wa Mungu ambao alioanzisha tangu mwanzo. Tukuze upendo wa kweli na kuishi kiaminifu maagano yetu, tukiepa kabisa marafiki wabaya na fikra potofu za baadhi yetu kutamani kuwa huru kwa tamaa ya mali fulani fulani. Msimamo wa Yesu ni mkali kwa wale walio na hisia au fikra za kuacha wenza wao. Tujue fika kwamba nje ya agano lako mahusiano yote ni uzinzi. Amua kwa dhati kuachana na hayo na kumfuata Mungu kwa unyofu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kwa namna ya pekee wanandoa, tukijua fika kuwa maagano yetu ni makubwa na heshima namna hiyo, tuyaheshimu, tuyatunze na tuyaombee yatufikishe kwa Mungu safi na salama. Tuwaombee wale ambao wanaishi kwa uaminifu maagano yao
Mungu awadumishe amini katika maisha hayo na wapate furaha kila mara katika shida za maisha. Aidha, tuwaombee wale ambao maagano yao yana matatizo. Maadhimisho ya leo yawape ujasiri wa kwenda kukaa na kuzungumza ili kupata namna bora ya kuwawezesha kuishi maisha yao wakati wakingoja kwenda kuungana na mwana kondoo katika karamu ya mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Familia kamili, na hawa wote ni muhimu kujenga kanisa la Yesu. Katika kujenga kanisa la Yesu, ujenzi uanze nyumbani na kupeana majukumu kila mmoja na lake. Mama awe katekista na baba awe padri. Mama awe katekista na baba awe padri. Watoto wawe ubao.